tumeweza kupata ripoti kwamba tuko na outbreak ya cholera, na tumejua ya kwamba imetokana na mtu amesafiri kutoka Nairobi akakuja kaona wengine Kimana, na hivyo basi akapata ugonjwa huo, ama hiyo ugonjwa huo ikapatikana. Lakini ya muhimu ni kwamba watu hao wawili wako katika hali sio mbaya, madaktari wetu wanawaangalia kwa umakini, na ya muhimu ni kwamba tuko na vifaa zote ambazo tunazihitaji ili tuweze kukabiliana na janga hilo. Na tunaomba kuambia wananchi wote kwa sehemu hii, hata ingawa tunajiandaa kwa mambo ya Krismasi na mwaka mpya, ni vizuri tuzingatie mambo ya usafi. Tujaribu tuzingatie mambo ya usafi, tuoshe mikono zetu kila wakati tunapotoka msalani, tunaposalimiana na watu, vile tu tulikuwa tunafanya wakati wa COVID. Ningependa kuhimiza watu jamani, turudi katika hali hiyo ya usafi, kwa sababu ugonjwa wa cholera ni mambo ya uchafu. Kajiado, because it's part of Kajiado South is suffering now cholera among the other parts of the country, let us have some resources allocated to us on an emergency kit that you people and donors and our stakeholders have. We are really crying and pleading for you to help our Waziri in doing that. The county is doing much, but also need to give more.